wasifiwe. Siku ya leo tunakwenda kumalizia yale makundi yetu ya kitabia ili siku ya kesho tuanze kuangalia migogoro ya ndoa kwa kina na suluhisho lake. Hatuwezi kuongea makundi yote madogo madogo tukiamaliza. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo umejifunza yale makuu, unaweza kujiangalia we mwenyewe. Unapoangalia makundi yale makuu manne, unaweza kujipima mwenyewe ili uweze kuona ya kwamba wewe upo kwenye kundi gani. Na ziko njia nyingi kwa wale ambao wanajua mitandao ya kijamii, kuna linki ambayo unaweza ukaingia, ukajibu maswali, inakupigia mahesabu mpaka mwisho inakuambia kwamba wewe ni nani. Lakini njia nyingine kuna form za kujaza. Kwenye kitabu changu cha ndoa wakati naongelea makundi, mwishoni kabisa nimeweka form katika sura hii. Nimeweka form ambayo unaweza ukajaza, mwisho ukaangalia makundi ni yapi. Lakini njia rahisi kabisa ni kufuatilia tulivyojifunza ile makundi moja moja, na kila tabia ambayo unaiona ni ya kwako. Kwa mfano, unaweza ukachukua karatasi yako na kalamu yako, andika yale makundi: kundi la kwanza, kundi la pili, kundi la tatu na kundi la nne. Unaposikia tabia fulani ambayo inakuhusu ikitajwa kwenye kundi fulani, andika hiyo tabia chini ya jina la kundi husika ya kwako. Lakini ndipo uangalie ni kundi gani ambalo una tabia nyingi sana, na ni kundi gani la pili linafuata kwa tabia nyingi. Hili la pili ndio kundi lako la pili. Hakuna mtu mwenye kundi moja, yanakuwa mawili mpaka matatu. Na unaweza ukaona wakati mwingine la nne linaingia kidogo sana. Na ukijua namna ya kuweka hizi tabia, ndipo utajua kundi lako. Mtaalamu wa ndoa ambaye ni maarufu sana duniani kati ya wale wataalamu waliochimba sana masuala ya ndoa, Dr. John Gutan, anasema ya kwamba moja ya sababu ya migogoro katika ndoa ni kutokufahamiana tabia za asili tulizoumbwa nazo. Kwa kuna wakati mwenzako anaweza katenda kitu ukafikiri amefanya makusudi, kumbe ni tabia ya kwake ya kimaumbile ambayo sio dhambi. Kumbuka nimesema sio dhambi, lakini iko ndani yake, ilitakiwa ichanganywe na ya kwako iliyo tofauti ili kuzalisha kitu kizuri. Ukielewa hili, amani inatawala. Fumba macho tuweze kuomba. Baba, tunakushukuru kwa neema yako. Tunapoingia kwenye somo la leo, tunapomalizia makundi haya, uwe nasi kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Kuanzia kesho siku ya Jumatano nitaweka email maalum ambayo hiyo utakuwa unatuma maswali yako, kwa sababu tuna kipindi maalum cha kujibu maswali tu. Flagmatic na makundi yake. Kama nilivyosema, hizi tabia kwa ujumla wake ni kama nguo yenye urembo. Ukienda kununua nguo, hasa wanawake, nimesema hasa wanawake, wanapenda kuangalia mchanganyiko wa rangi. Sisi wanaume ndio rangi hatuna shida sana. Kwa kweli haitusumbui kivile. Na hata wakati mwingine kwaya zinapita hapa, tukiwa hapa huwa nasema ile uniform, nataja rangi alafu hao wananikosoa. Wanaambia hiyo sio kahawia, ni ugoro. Sasa mimi ugoro na kahawia naona kama viko karibu karibu tu. Lakini wanawake wanapenda kuangalia rangi jinsi inayofanana. Kumbuka nimekuambia hivi, juice ambayo ina mchanganyiko wa matunda kadhaa ina ladha tofauti, na hizi tabia katika mchanganyiko wake zina raha yake. Fikiria mtu angekuwa ni phlegmatic asilimia 100, ukimwambia inuka twende, anakuambia haya, lakini amekaa. Vaa nguo tuondoke, anakuambia ninavaa sasa hivi, lakini anamaliza nusu saa nzima. Maisha angekuwa ni magumu sana. Hebu fikiri watu wote angekuwa ni choleric. Wote wangekuwa hivyo, ni sheria mkononi tu, hivi hivi, isingeliwezekana. Kundi hili ambalo wanaitwa phlegmatic sanguine, wamechanganya na upole, lakini wana ule uchangamfu kidogo uko hapo. Kundi hili wanapendelea zaidi maisha binafsi kama kawaida yao, wanapenda zaidi kuwa na familia na marafiki wachache. Phlegmatic sanguine anaweza kupitia ugumu, lakini haoneshi kabisa kwamba anapitia ugumu. Maana yake ni nini? Anaweza akaumia, lakini ukimuuliza vipi, uko sawa, anakuambia niko sawa, niko sawa, lakini anaumia. Kwa hiyo ninyi ambao mnamjua ndio mnasema hapana, huyu tumsaidie, kwa sababu hapa alipo anaumia, lakini hataki kusema. Wanapenda sana kuhudumia, ndio sifa yao nzuri sana. Ni wahudumu wazuri. Kama kanisani mkiwajua hawa, wapangeni kuwa mashemasi. Wanapenda, yani hakai, hutamkuta yeye amekaa kwenye kiti, ila anataka aone watu wote wamekaa. Kama ni mama nyumbani, yeye anakuwa wa mwisho kula.
anahitaji aone kila mmoja amekula. Kama ni mtoto mkonee pale nyumbani, ana tabia ukaribisha wenzake, ndivyo alivyo. Inasemekana katika tabia za Yesu za utotoni, hii ilikuwa ni mojawapo. Katika baadhi ya vitabu vya historia vinaelezea hii. Josephus anasema huyo mtu anaitwa Yesu katika utoto wake akipewa chakula na mama yake alikuwa anawapelekea wengine kula, mpaka mama yake alikuwa anamuuliza chakula kimeenda wapi, anamwambia nimewapa wengine. Furaha yake ilikuwa ni kuona wengine wanakuwa vizuri. Ndio tabia yao walivyo, wanapenda kufanya kazi kwa kujitegemea. Sikiza maelezo yao, ukiwapa maelekezo wanapenda kuachwa watekeleze wenyewe. Usimfuatilie fuatilie. Yaani ukishamueleza wewe ondoka eneo la tukio. Sasa akutana na wale ambao wanafuatilia kila kitu. Hey, vipi? Iko sawa? Hey, unamchanganya kabisa. Yeye ukishampa bwana fanya hivi na hivi na hivi, muache, atafanya hivyo hivyo. Ndivyo walivyo. Wanajifunza kivitendo zaidi. Ndio kawaida yao. Kwa unapomwacha ingie kwenye vitendo ndipo anajifunza zaidi. Hawapendi kusema hapana anapoambiwa akafanye kitu. Hii ndio shida yao nyingine. Kila utakachomwambia, ukaniletee kuni, sema sawa, sawa. Anaenda. Hajamaliza, ukaniletee na kitu, sawa, sawa. Sasa mara nyingi wanaishia kwenye lawama, maana hawawezi kutekeleza yote. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa. Hao ndivyo walivyo. Usipomhurumia, kama ni mfanyakazi pale ofisini kwa mfano, wewe ndiye boss. Anaweza katumwa na bosi fulani akasema sawa nitaenda. Anaweza katumwa na mwingine akasema sawa nitaenda. Akatumwa na mwingine sawa nitaenda. Kwa anajikuta amekamilisha kazi nusu nusu. Maana hapendi agombane na mtu. Ndivyo walivyo. Kwa nini? Kwa tabia yao hawapendi kukwaza watu. Hataki. Katika ndoa wanaweza kuendana zaidi na sanguini halisi. Kwa sababu sanguini akija na makelele yake huyu hakwaziki, maana hataki amkwaze. Ila ikatokea sanguini ameoa koleriki au ameolewa na koleriki, utasikia maneno yake. Kabisa. Niliwahi kukutana kama counselor na watu wa aina hii. Mume alikuwa ni sanguini, mke alikuwa ni koleriki asilimia kubwa. Sasa nikawapa wote karatasi, kila mmoja aniandikie ni kitu gani ambacho anafikiri mwenzake arekebishe. Sasa katika kuandika, mama sasa anasema huyu jamaa, nakumbuka mama ndio alikuwa choleric, sorry, mama alikuwa ni choleric, mwanamume ndio alikuwa sangwe. Anasema yani nikiona kanisani wamempa microphone kuongea, anasema pale nilipo na inabidi nikae pale mbele, ili kuna sana namfanyia hivi kama kata mazungumzo, muda umeisha, maana yeye anaendelea. Lakini akisha nikamwambia hapana, hii ndio tabia yake jinsi ilivyo. Sasa kuibalansisha nikawa naambia, kwa sababu huyu bwana ni mtu ambaye kanisani ana cheo kikubwa sana. Kwa mara nyingi anaongea. Na kweli akifika kiongea anamaliza na muda kabisa. Nikamwambia sadawa ni hii. Aliyesikiliza. Huyu mama yuko sawa kabisa. Ni mtu ambaye vitu vyake vinanyoka. Sasa ushauri wangu, ukiandaa masomo yako mpe ayapitie kwanza. Unaona jinsi inavyobalansishwa vizuri eh? Nikamwambia cha pili, wakati ukiwa mbele una present, huyu mama akae mbele. Ukichemsha atakupa signal. Alafu baada ya hapo sikiliza watu watakavyoongea. Akakubali. Baada ya hapo yule bwana alikuwa ni kati ya mapresenters wazuri. Ila kila mahali akitoa hata kama ni mbali, lazima aende na yule mama. Maana yule mama akikaa pale yeye anasikiliza. Akimuona tu amepitiliza, akuta amefanywa tu hivyo, najua muda umeisha. Likipigwa jicho la kushoto amemwambia punguza maneno. Wanapelekana pia na phlegmatic melancholy, wanapelekana pia na sanguine melancholy. Sasa sikiliza, phlegmatic choleric ni mtu gani? Wanapenda vitu vyenye matokeo au vinavyotokeza. Hawana msimamo mkali katika utaratibu au mfumo wao, endapo tu wanaona matokeo mbele ni mazuri. Ni watu wenye dhamira ya kutenda, wana tabia kuzingatia mambo, wanafaa kwenye ukaguzi, wanatenda jambo moja kwa wakati, na wakiazimia kitu hawabadilishi kama amedhamiria kitu fulani. Huyu wa kundi lingine hili. Wao ndivyo walivyo. Ninakurudisha kidogo ili uweze kupata hii pointi vizuri. Phlegmatic
choleric. Ni mtu wa namna gani? Huyu ni mtu ambaye anapenda matokeo. Lakini kama akiona matokeo ni mazuri, yuko tayari kubadilisha njia anayoitumia. Ukimwambia bwana hapa tupitie njia hii tunatokeza, anakuelewa. Lakini kama amedhamiria njia yake na ameshawishika, pia ni mgumu kubadilika. Wana tabia ya kuenda kitu kimoja baada ya kingine. Ni wazuri kwenye ukaguzi wa mahesabu. Mkimgundua huyu mpe ukaguzi wa mahesabu kanisani, yuko vizuri kabisa. Yani hata kama mhasibu alikosea pale kwenye zero pale, akaibadilisha kuwa nane, ye ataona. Mimi kwenye uandishi wangu wa vitabu, hawa ndio nawatumia sana kunihaririya vitabu vyangu. Na anaweza akaona makosa ambayo mimi hata sikuyaona. Unashangaa sana, pastor hapa ulikosea. Wako vizuri. Elewa jinsi walivyo na uwatumie. Wanapelekana zaidi na sanguine choleric, phlegmatic halisi na sanguine phlegmatic. Wanaweza kapelekana. Kuna mwingine ambaye ni maarufu sana ni phlegmatic melancholic. Wao wanapenda kuwa peke yao, ndio tabia yao. Wanapenda zaidi kuwa na familia zao, lakini moja ya sifa nzuri, wana huruma sana. Hawa ni watu ambao wanapenda kutoa misaada. Ukisikia kanisani wako mstari wa mbele kutoa ufadhili, nguo, viatu atatoa, yuko tayari hata aishiwe. Lakini nao kati ya shida yao ambayo nilisema tangu juzi, hawataki kuonesha hisia zao kwa wazi. Kwa kama uko naye, ni wale ambao ukimwambia neno na kupenda yeye ni hawezi kulisema, maana yeye kwake hicho kitu hakuna sababu ya kukiongea. Utaelewa mbele kwa mbele. Wana uwezo mkubwa wa kujitawala, ndio uzuri wao. Na uzuri wao ni kwamba wanajizuia, wanafanya mambo pole pole, lakini imegundulika wanaishi maisha marefu kwa sababu wanaweza kudhibiti msongo. Ndivyo walivyo. Ukiingia naye kwenye ndoa, sahau talaka. Hajui kuacha. Ndivyo walivyo wao. Ndio wale ambao ukiwa naye kwenye uchumba unamwambia nimebadilisha mawazo, anakusubiri hata mwaka mzima. Kila siku bado mpango uko vile vile. Yaani mpaka anakuona kabisa mmefunga ndoa kanisani hivi kabisa, yani ameona kabisa, lakini kesho yake anaweza kutuma message kwamba ndio umeondoka hivi. Ndivyo walivyo hawa. Kwa hiyo waelewe. Hawana haraka katika kuchumbia, kama nilivyowaambia. Akikukubali, huwa hana haraka ya majibu yako. Ni wagumu kutoa talaka. Ndio wale nilikwambia ukalogo umwambie, unafikiri kwamba eti unamchelewesha. Unamwambia mimi unataka unioe au nikuoe? Ndio. Naenda kusoma udaktari. Miaka mingapi? 6. Nakwambia hamna shida. Atasubiri miaka 6. Ikiisha na kukumbusha. Hata unasema nilijua kwamba labda imeisha, haijaisha. Hao ndivyo walivu. Makundi mengine ni choleric sanguini ambao sitawaongelea sana kwa kina. Wanapenda pia anachoelekeza kizingatiwe, bila hivyo anakasirika, lakini hasira zake hazikai sana, anaweza akabadilisha. Choleric phlegmatic wanapenda kupigania haki na kushawishi wengine. Ndio wale ambao unakuta barabarani, haki zetu, haki zetu. Akiwa anafanya kazi kama ni mfanyakazi, anaweza kushawishi wafanyakazi wenzake wakadai shilingi 1500 nyongeza ya mshahara. Yaani mmeshaandamana na mnashtuka. Hivi tunagombania nini? Unagundua ni shilingi 2000 marupurupu. Ila ameshawashawishi mpaka mko mstari wa mbele kabisa. Melancholy sanguine, melancholy phlegmatic, melancholy choleric, yote ni makundi ambayo utayaangalia kwenye kile kitabu kwa kina ili uweze kuelewa. Lakini kuanzia kesho natamani tuanze kuangalia migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Unajua namna tunavyotatua migogoro, njia ambazo unazitumia zinaweza kuitengeneza ndoa au kuiharibu. Nimeshuhudia watu ambao wameachana kwa talaka, lakini baadaye wakarudiana. Makansela wote watu nawaambia, inapofikia stage ya watu kuachana, angalia maneno unayoongea na mteja wako. Kwa nini? Usicheze na watu wanaofunika shuka moja. Watakosana leo, watapatana lini? Kesho. Wewe jidai tu, fulani mbaya sana. Siku wakipatana, wewe ndio story. Unajua nikwambie, fulani ndiye alikuwa anachochea tuachane. Alafu anajibizana, amechemsha. Tata sindo zinaanza pale. Mlidhani mmepata, kumbe mmepatikana. Tusimame tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa kuwa umekubali tujifunze haya
ili awe baraka katika maisha yetu. Wasaidie vijana ambao hawajaingia kwenye ndoa, lakini saidia ndoa zenye changamoto, ili kwa kufuata ushauri wako warudi katika mstari ulionyooka. Neema yako inatosha, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.